Nasema itakayofaa.
azore enoa yesu enoa enoa yesu enoa enoa yesu enoa bariki yesu bariki bariki yesu bariki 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 makofi mazore na mikele kele kwa yesu Okay.
utukufu maana ni zake. Haleluya. Haleluya, tunaweza fanya vizuri zaidi. Tumpigie Bwana makofi mazuri mazuri mazuri. Tunaweza fanya vizuri zaidi. Tunaweza fanya vizuri zaidi. Haleluya. Katika hiyo hali ya kushangilia Bwana, inua sauti yako kumwambia Bwana hakika unastahili sifa zote. Hakika Bwana unastahili kuinuliwa Bwana. Hakika Bwana unastahili, unastahili. Katika maisha yangu wewe ndio unastahili. Katika nyumba yangu wewe ndio unastahili. Katika kila chambo wewe ndio unastahili. Inua tu sauti yako usinyamaze kumwambia Bwana, katika ibada ya siku ya leo wewe ndio unastahili. Hakuna mwingine anayestahili kama wewe Bwana. Tumekuweka mbele ya kila kitu. Tumekuweka mbele ya manyumba zetu. Tumekuweka mbele ya biashara zetu. Tumekuweka mbele ya kila chambo Bwana, kwa sababu wewe unastahili. Unastahili sifa zote. Unastahili kuinuliwa. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuheshimiwa. Hakuna mwingine amechukua nafasi ya kwanza kama wewe Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Usinyamaze, inua tu sauti yako. Inua tu sauti yako. Usinyamaze, inua sauti yako kumwambia Bwana, unastahili asubuhi ya leo. Sina mwingine wa kukimbilia kama wewe. Sina mwingine wa kutazamia kama wewe. Sina mwingine wa kutazamia kama wewe Bwana. Sina mwingine wa kuinua kama wewe Bwana. Sina mwingine kama wewe Bwana. Asubuhi ya leo niko mahali hapa kupatana na wewe. Niko mahali hapa kupatana na uponyaji wako. Niko mahali hapa kupatana na baraka zako, kwa sababu Bwana wewe ndio unayeponya. Wewe ndio unayebariki Bwana. Sina mwingine kama wewe Bwana. Sijaona kama wewe anayeinua. Sijaona kama wewe anayebariki. Sijaona kama wewe anayeponya. Asubuhi ya leo ninakuinua nikisema, weza kuponya mahali hapa, weza kuinua mahali hapa, weza kubariki mahali hapa Bwana, kwa sababu wewe uko na uwezo, uko na nguvu ya kuinua, uko na uwezo wa kuponya Bwana. Una nguvu na mai. Sijaona kama wewe. Una nguvu na mai Bwana. Sijaona kama wewe. Una nguvu na mai. Sijaona kama wewe. Una nguvu na mai. Sijaona kama wewe. Una nguvu namna hii. Sijaona. Sijaona kama wewe. Inulia sauti ukamwambia Bwana ya kwamba una nguvu kushinda kila chambo. Sijaona kama wewe. Una nguvu. Una nguvu namna hii. Hakika sijaona kama wewe. Sijaona kama wewe. Asubuhi ya leo Bwana, tunahitaji nguvu zako Bwana. Sijaona kama wewe. Haleluya. Sijaona unainua. Sijaona kama wewe. Wainua Bwana. Wainua Bwana. Sijaona kama wewe. Wainua Bwana. Mimi sijaona kama wewe. Unainua wote Bwana. Unainua wote Bwana. Walio chini Bwana. Hakika sijaona kama wewe. Sijaona kama wewe. Una wote walio mavumbini Bwana. Sijaona kama wewe. Wainua Bwana. Tena sijaona kama wewe. Wabariki Bwana. Wabariki Bwana. Magonjwa yote hata yale magonjwa sugu. Bwana unaponya magonjwa yote hata yale magonjwa sugu. Unaponya wote waliolemewa. Bwana sijaona kama wewe. Unaponya magonjwa yote Bwana. Uko mahali hapa kuponya Bwana. Uko mahali hapa kuponya siku ya leo. Sema
Bwana twainua mikono yetu yote Hallelujah Bwana hakuna kama wewe hakuna kama wewe hakuna kama wewe hakuna kama wewe Kasha takata na baba ya kata ya rababu Sheka tayana mama mama baba zeka ya raba Inua sauti yako kamuabudu Bwana Umambia unastahili Bwana Unastahili, unastahili kuliko kila jambo Unastahili kuliko kila jambo Katika maisha yangu wewe unastahili Bwana Sina mwengine wakuabudu kama wewe Sina wakuinua kama wewe Sina wakutukuza kama wewe Bwana Nina kuabudu siku ya leo Bwana Nina kuheshimu siku ya leo Bwana Ekashata kataya rababa baba baba ya kataya Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana Kwa sababu hakuna mwengine anayestahili kama yeye Hakuna anayestahili kama yeye Hakuna anayestahili nguvu zote kama yeye Hakuna anayestahili kuinuliwa kama yeye Tunakuabudu asubuhi ya leo Inua tu sauti yako, inua sauti yako mwabudu Bwana Mwambie unastahili Yesu Katika familia yangu wewe ndiye unastahili Katika kila jambo wewe ndiye unastahili Bwana Shakata ya rama baba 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 shakata ya rama Shekete ya kata ya nama baba baba kata ya rababu Shekete ketereka ya kaba baba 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 Tuko mahali hapa kuabudu siku ya leo Tuko mahali hapa kumuinua Yesu siku ya leo Tuko mahali hapa kumuheshimu siku ya leo Tuko mahali hapa kumtukuza siku ya leo Kwa sababu unastahili Bwana Heshima na utukufu Yesu astahili Kila mtu tuinua mikono yako juu na mwambie Yesu Tuko hapa kumuabudu Bwana Nataka kuona mikono ya kila mtu imeinuliwa juu na mwambie Mwinulie tu Bwana mikono yako mwambie ibada yangu nakupa siku ya leo Ibada yangu ninakupa siku ya leo Heshima yangu ninakupa siku ya leo Hakika
Bwana. Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana. Shakata ya baba boye kata ya raba. Eka ya nakasha kata ya raba boye kata ya raba. Eka shata ya baba boye kata ya raba. Our Father in heaven, in the name of Jesus, we come before thy presence with thanksgiving in our hearts. Thank you, Father, for the week that has been. We've seen your faithfulness, Father, we experience your love. This morning we are gathered to say thank you for who you are. Thank you for what you have done. Father, your word says wherever you went, you did good. Father, we expect goodness from your throne. Baba, tunatarajia wema katika kiti chako cha enzi. May you, Father, touch every individual who has walked into this sanctuary. Baba, mguse kila mmoja aliyeingia katika madhabahu haya. They will go out leaping with joy. Wacha tuondoke tukiruka kwa furaha. Because in your presence there is fullness of joy. Kwa sababu uweponi mwako kuna furaha tele. We declare healing to them that are sick. Tunatangaza uponyaji kwa walio wagonjwa. We declare elevation to them that are low. Tunatangaza kuinuliwa kwa walio chini. Father, we declare stability to them that lack peace. Tunatangaza kuthibitishwa kwa wale wanaokosa amani. Father, we pray for financial breakthrough to them that are lacking. Tunaomba upenyezi wa kifedha kwa wanaokosa. That your children shall have food on their tables. Ya kwamba watoto wako watakuwa na vyakula mezani pao. Thank you for your faithfulness in the past. Asante kwa uaminifu wako hapo mwanzoni. Father, we know you are the same yesterday, today and forever. Baba, tunajua wewe ni yule jana, leo na hata milele. Father, we release our hearts to receive from your throne. Tunaachilia nyoyo zetu zikaweze kupokea toka katika kiti chako cha enzi. We receive in the name of Jesus. Tunapokea katika jina la Yesu. We receive your abundance. Tunapokea utele wako. We receive your healing. Tunapokea uponyaji wako. We receive your breakthrough. Tunapokea upenyezi wako. We receive your elevation. Tunapokea kuinuliwa kwako. Father, we bless you this hour. Tunakubariki wakati huu Bwana. We commit our nation to your hands. Tunalikabidhi taifa letu mikononi mwako. That your blood shall speak better words concerning our nation. Ya kwamba damu yako itanena mambo mema kuhusiana na taifa letu. That our nation shall never sink. Ya kwamba taifa letu halitatenda dhambi. From the north, south, east and west. Kutoka kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Experience your power. We shall experience your divine protection. In our families. Katika familia zetu. Upon our children. Katika watoto wetu. And in our jobs. Na hata katika kazi zetu. We shall experience abundance. Tutaona utele. Bless us as a congregation. Utubariki kama makutano. As we go to hear your word. Tunapoenda kusikiliza neno lako. Father, we give you praise. Baba, tunakupa sifa. We give you glory. Tunakupa utukufu. We give you honor. Tunakupa heshima. For what you have done. Kwa yale umetenda. Be glorified, Jehovah. Tukuzwa Jehovah. In Jesus' name we pray. Katika jina la Yesu tumeomba. And everybody shout amen. Kila mmoja sema amen. Shout out amen. Sema amen. Give the Lord a clap offering. Give the Lord a clap offering. Give the Lord a clap offering. Zawadi ya makofi. Amen. Hallelujah. Tell your neighbor. Mwambie jirani. You are fearfully and wonderfully made. Umeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kuogofya. Talk to the other neighbor. Mzungumzie jirani mwingine. You are fearfully and wonderfully made. Mwambie umeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kuogofya. Can you appreciate the present worship team? Tuwashukuru kuni la kusifu na kuabudu. You may have your seats. Naweza kuketi.
Welcome to Vision Tapping Center. Karibuni mahali pa kuchota maono. You are valuable before God. Ninyi ni wa kuthaminika mbele zake Bwana. And because we have an appointment with God, na kwa sababu tuna makutano na Mungu, our lives will never be the same again. Maisha yetu hayatabaki jinsi yalivyokuwa. So expect your miracle. Tarajia muujiza wako. Expect your breakthrough. Tarajia upenyezi wako. Expect your healing. Tarajia uponyaji wako. The presence of the Lord is here. Uwepo wa Mungu uko hapa. Bible says where two or three are gathered. Biblia inasema kutana kwa wawili au watatu. He is there in their midst. Yuko pale katikati yao. And God is not a tourist. Na Mungu si yule wa kutembea tembea, tusiwafanya ziara. He is come to do good to your life. Kuja kutenda mema katika maisha yako. So thank you for coming. Kwa hiyo asante kwa kuja. We continually appreciate Shem TV for partnering with us. Tunaendelea kushukuru runinga ya Shem kwa kuungana nasi. Can we appreciate Shem TV this morning in the name of Jesus? Tunashukuru wale wa Shem katika jina la Yesu. We are also live on our social media platform. Pia tuko moja kwa moja katika mitandao yote ya kijamii. On Facebook, on Twitter, on YouTube. Tuko katika Facebook, Twitter na YouTube. So on Shem TV you can have a repeat of the same program every Saturday at 3 p.m. Katika runinga ya Shem unaweza kuwa na marudio kila Jumamosi kuanzia saa 9 za jioni. And the Lord will bless you. Na Mungu atakubariki. This coming week that we are starting tomorrow. Juma hili linalokuja tunaloanza kesho. On Thursday the 16th and Friday the 17th. Siku ya Alhamisi tarehe 16 na Ijumaa tarehe 17. We shall have part of our region having the Sunday school seminar here in the church. Tutakuwa na warsha ya walimu wa shule ya Jumapili hapa kanisani. Beginning 9 a.m. Kuanzia saa 3 asubuhi. That is Thursday 16 and Friday 17. Hiyo ni Alhamisi tarehe 16 na Ijumaa tarehe 15. We thank God for the region of Asia for organizing that program. Tunamshukuru Mungu kwa msimamizi wa region of Asia for that. Kupanga warsha hiyo, tumshukuru kwa kupanga hayo. Then the Sunday school have organized a VBS from the 20th. Kisha walimu wetu hapa kanisani wa shule ya Jumapili wamepanga masomo ya Biblia kuanzia tarehe 20. Not tomorrow please. Sio kesho tafadhali. Monday the 20th. Jumatatu tarehe 20. Praise the Lord. Bwana sifiwe. All the youth. Vijana wote. Immediately after service. Mara tu baada ya ibada. You gather here, there's a special word for you. Mkusanyike upande huu, kuna neno speciali kwa ajili yenu. There's a small meeting. I'm glad that the regional, the national coordinator is also present. Kuna mkutano tu kidogo, yule msimamizi wa taifa pia yuko hapa. Our house fellowships are as usual, Nyagacho on Tuesday here in the church. Mashirika yetu ya nyumbani yanaendelea kama kawaida, wale wa Nyagacho Jumanne hapa kanisani. Town on Wednesday here in the church. Wale wa town siku ya Jumatano hapa kanisani. Site and service on Thursday. Wa site and service siku ya Alhamisi. The Nyagacho fellowship also we request you to meet in the Sunday school class after service for a small brief, just after service, very briefly. Wale wa shirika la nyumbani la Nyagacho mnaomba kukutana tu baada ya ibada kwa ufupi sana katika moja wapo ya darasa ya shule ya Jumapili. Receive greetings from Bishop Gigi Kishana. I called yesterday. Say I pass his love to you. Receive in the name of Jesus. Okay, ni salamu kutoka kwa Askofu Gigi Kishana. Metuma na salamu zake jana, akasema niwape, zipokeni katika jina la Yesu. Pastor Juliana also passes her love to you. Receive in the name of Jesus. Mchungaji Juliana pia ametuma salamu zake, zipokeni. We have said time and again, never suffer in silence. Mamara na kurudia ya kwamba usiumie ukiwa umenyamaza. Reach out. Wewe fikia mtu. We are a family. Sisi ni familia. And the Lord will bless you. Na Bwana atakubariki. I want to welcome Reverend Talam to continue. Nataka nimkaribishe kasisi Talam aweze kuendelea.